Nataka kushukuru sana Mheshimiwa Spika wetu kwa kuunganisha sisi jamii ya Mlembe na jamii yote yanaishi Western, tukatengeneza Western Caucus, tunatembea pamoja kama wabunge wa Western. Ni mara ya kwanza katika historia ya Kenya ya kwamba wabunge kutoka Western kabila zote tunatembea pamoja. Na nia yetu ni nzuri. Nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba wacha hata Mungu atuonekanie hata sisi tuweze kutawala Kenya. Kwani watoto wetu ni walizaliwa na nani jameni? Na kama viongozi tukipewa nafasi, tuitumie hiyo nafasi kwa njia nzuri. Tutumie nafasi hii kubadilisha maisha wananchi wetu. Na pia tunapopewa uongozi tuwe na heshima. Matusi, kejeli, ukabila haifai. Na ndio maana tunasema Mheshimiwa Spika, kwanza tuombe samahani. Tunajua kutoka area yetu hii kumekuwa na wale wamekukosea heshima. Lakini kama baba, kama mzee, kama kiongozi, tunaomba msamaha.